Tunataka tukubaliane. Mahali Mkamba atachukua achukue. Bare kambi tunafuretu. Mahali asilia wa Huruma wanakaa watu wa Tarifa waka. Ndio niliwaambia pale. Mambo ya mpaka wachaneni nayo. Bare ngo mpaka la kisareni ya gafso. Kwa sababu iko tume ya mpaka inakuja. Huru mpaka irejeti tufanye ajira. Pale mwanzo Duran. Tulifanya mipaka ya wards na constituencies. Sasa kuna tume itakuja ya mipaka ya provinces. Hapo ndio sasa tutazungumzia mpaka. Haijafika sisi kuongea mpaka. Haijafika. Itafika. Ikifika tutasimama. Watu wa Tarifa wasimame, tusimame na wazee wetu. Wakamba wasimame, tusimame na wazee wao. Tujadiliane, tukubaliane. Mkamba akome wapi? Muruma akome hapo suluhi itapatikana. Lakini mstari wa Ngilu hatutaki. Wakati anakuja anavunja watu wetu hapa na doza. Ana kanyaga kanyaga. Anamaliza. Kisha yeye anarudi zake. Mama mwingine pia anakuja ni mbunge. Bunge wa hapa ni mama. Si ni kweli? Governor hapa ni mama, si ni kweli? Hata hospitali ni mama nafikiri. Komanda ni mama. Mimi zamani vile ninajua wakina mama ni watu roho nyepesi. Kumbe wakina mama ni katili. Kaunti ambayo inaongozwa na wakina mama, wanakuja wanaua wakina mama, wanavunja watoto. Hii ni kitu moja hatari kabisa. Hii watu ni bure kabisa.